Message today comes from the book of Ephesians chapter number 6. Hivyo ujumbe wetu leo unatoka kitabu cha Waefeso mlango wa 6. I will read verse 11 and 12. Na nitasoma mlango wa mstari wa 11 na 12. For the interest of time, kindly let me allow my interpreter to read. Kwa sababu ya wakati nitasoma. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Now, the second essential I want to speak today, jambo la pili muhimu ambalo nataka kuliongelea leo, if you are to become victor, kwa wewe kuwa mshindi, in the spiritual battle, katika vita hivi vya kiroho. My brother, my sister, number two, you must understand this. Ndugu yangu lazima uelewe hili. You can put this one down. Victors must be aware. Washindi lazima wawe na ufahamu, lazima wajue. Aha. Victors must be aware. Ni lazima wawe na ufahamu. You cannot win the spiritual battle. Huwezi kushinda vita vya kiroho. If you don't have an understanding, kama huwezi kuelewa. If you are not aware, kama hufahamu. If you lack the knowledge, kama huna ile elimu. So you must be aware. Lazima unaelewa. That's what the Bible tells us in verse number 11. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia mstari wa 11. Just allow me to read in my version. The Bible says, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. So for you to be a victor, wewe kuwa mshindi, you must be aware. Lazima uwe unaelewa. You must be aware of what? Sasa ni uwe unafahamu wa kitu gani? Let me just give you three things. Basi wacha nikupatie mambo matatu. Three things that you must be aware. Mambo matatu ambayo lazima uyafahamu. Number A, jambo la A, la number kwanza. A, you must be aware of the devil's scheme. Lazima uzijue zile hila za shetani. Verse number 11, C, part C says, against the devil's schemes. Sehemu ile ya cha inasema hila zote za shetani. And I want you to mark the word schemes. Nataka usipigie mstari zile hila za shetani. What are schemes? Hizi ni gani? What is a scheme? Hii ni nini? Hila ni nini? A scheme is a crafty plan. Ni ujanja fulani. Intended to do something illegal. Ambao umekusudia kufanya mambo kinyume. So it's a plan. Kwa hivyo ni mpangilio plan. But it's not just a plan. Na si mpangilio tu. But it's a crafty. Lakini ni ujanja. Plan. Eh. And I want to tell us, friends, nataka niwaambie rafiki zangu, that the devil is so crafty. Kwamba huyu shetani ni mjanja he sana. He is so crafty. Ni mwerevu. Now when he comes to you, anapokujia, he does not come in a devilic way. Anapokuja haji kama shetani. If there is such a word, he does not appear in a devilic way. Hajitokezei kama njia ya kishetani pia. The devil can use anything. Shetani anaweza akatumia kitu chochote. Or anybody. Ama mtu yeyote. Available against you. Ambaye anapatikana lakini kwa kinyume chako. When the devil wants to fight against you, wakati shetani anataka apigane na wewe, he can pick anything. Anaweza kuchukua kitu chochote. Anybody. Ama mtu yeyote. That is available. Ambaye yuko karibu na wewe. And use it against you. Na akamtumia kinyume chako. If your brother is available, the devil can pick your hata brother. Hata kama ndugu yako yuko karibu nawe anaweza kutumiwa na shetani. You are very dear brother. Hata ndugu yako kabisa. The devil can use. Anaweza akamtumia. If your sister is available. Kama dadako yuko anapatikana. The devil can use that sister. Hata yeye anaweza akatumika. Even fellow believers. Hata wandugu waliokoka. The devil can use. Anaweza akawatumia. As long as they are available. Maadamu wanapatikana.
He can use anything. Anaweza kutumia kitu chochote. Let me even make it clear. Wacha nifanye wazi wazi zaidi. The devil will always use what you least expected that he's going to use. Yani shetani anawatumia kitu chochote ambacho hutarajii kwamba anaweza akakitumia. The one that you least expected. Kila ambacho huwezi kukiamini kabisa. Even Brother Gunga, yes. Even Brother Gunga, yes. Hata Gunga anaweza kutumika. I never expected that one from that brother. Yes. That's how the devil works. Hivyo ndivyo shetani anataka. He's a schemer. Yeye anapanga. Now listen to this. Sasa sikizeni hii. Come down here. If the devil chooses to use my dear brother to fight against. Shetani anapochagua kutumia ndugu yangu ili kupigana nani? Now who is my enemy here? Sasa adui yangu ni nani? Do you think it is this dear brother? Je, unafikiria ni huyu ndugu yangu? He's the one behind. Ni yule ambaye yuko nyuma yake. So if I start fighting my brother, kwa hivyo nikisimama nikianza kupigana naye, I am fighting the wrong enemy. Jamani, napigana na mtu ambaye siye. And I am fighting the wrong battle. Na ninapigana na vita ambavyo sivyo. Listen, your enemy is not that brother. Jamani, adui yako si yule ndugu yako. Your enemy is not that neighbor. Wala adui yako si yule jirani yako. It is not your husband neither your wife. Si mume wako ama mke wako. The enemy is the devil. Lakini adui ni yule shetani. Friends, we have one common enemy. And it is the devil. Ni yule shetani. So it's not my sister. Si dadako. No. It's not my brother. Si ndugu yako. Because our brothers are not our enemies. Maana ndugu zetu si adui zetu. Our friends are not enemies. Wake zetu, dada zetu si adui zetu. They are not. The devil is just a schemer. Shetani ni mtu tu wa kupanga. Number B. Sehemu ya ba. Put on the fully armor of God. Wavae silaha zote. That's what verse number 11 says. But put on the full armor of God. Mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu. The word armor is a military term. Hizi silaha ni neno la kivita. That is to say, when you are born again Christian. Hivyo ni kusema kama umeokoka. You live a life. Unaishi maisha. That looks like a soldier. Yani yanakaa kama ambaye wewe ni jeshi. You live like a soldier. Unakaa kama jeshi. A soldier. In the army of God. Jeshi katika askari katika jeshi la Mungu. We used to sing a song. I am a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. So when we are born again, we are soldiers wakati, in the army of the Lord. Wakati tukiwa tumeokoka, sisi ni maskari katika jeshi la Mungu. And that reminds me what Paul is telling Timothy in 2 Timothy. Inanikumbusha vile Paulo alimwambia Timotheo. 2 Timothy chapter number 2. Timotheo wa pili, mlango wa pili. 2 Timothy chapter 2 verse 3 and 4. Timotheo wa pili, mlango wa pili. Verse 3 and 4. Mstari wa tatu na wa ine. The Bible says, join with me in suffering like a good soldier of Christ Jesus. Anasema ushiriki taabu pamoja nami. Kama askari mwema wa Kristo Yesu. No one is serving as a soldier gets entangled in civilian affairs. Nasema hakuna apigaye vita ajitiae katika shughuli za dunia. In civil affairs. Shughuli za dunia. In other words, a soldier will always remain to be a soldier. Yani kwa maneno mengine, askari atabaki kuwa askari. In the midst of people. Hata katikati ya watu wengi. You will always identify a soldier. Utamtambua tu kwamba huyu ni askari. I don't know, it's because of the way they are trained. I don't know. Hata sijui kama ni vile wa but in the midst of people. Lakini katikati ya watu wengi. You will always identify a soldier. Utamtambua tu kwamba huyu ni askari. They are Christians today. Sasa kuwa Mkristo. That they are Christians today. They are Christians. Kuna wa Kristo leo. They forget their soldiers in the army of the Lord.
wamesahau kwamba wao ni askari katika jeshi la Bwana. They walk and howl. Yani wanatembea tu kivi. They mingle and howl. Yani wanaingiliana tu hali hapo. They behave and howl. Wanakaa tu kawaida. But a soldier will never behave that way. Lakini kama askari hatafanya kama hivyo. They will never forget themselves. Hawataweza kujisahau. They will never forget. Hawataweza kujisahau. I want to challenge someone in this service. Nataka kumpatia mtu changamoto. You are a soldier in the army. Wewe ni askari. Always remain to be a soldier. Na siku zote baki kama during askari. The day remain to be a soldier. Hata wakati wa mchana kuwa at askari. At night remain to usiku be a soldier. Usiku baki kuwa askari. In Jesus name. Katika jina la Yesu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Now let me give you number C. Wacha nikupatie ile sehemu ya tatu. Number C. Ya tatu. Victors must not only be aware of the devil's scheme. Basi washindi si wajue tu njama za shetani. Put on the full armor of God. Kuvaa silaha zote tu za Mungu. But also, lakini pia get stand against the enemy. Simama kinyume cha yule muovu. Verse number 11b. Sehemu ya ba. Wa Efeso mlango wa 6 mlango wa 11. Yes. Sehemu ya ba. Mm-hmm. Mpate kuweza kuzipinga. So hila. That you can take your stand. Iluweze kusipinga. No, taking your stand means stepping on your ground. Basi kusipinga zile hila za shetani inamaanisha kusimama. Taking your stand means defining your boundary or your kujua, territory. Kujua maeneo yako. In other words, kwa maneno mengine, telling the devil unamwambia shetani that you will never come closer to this place. Na hapa hufuki hapa. This is my place. Hapa ni kwangu. This is my family. Hii ni jamii yangu. You can never step in this uwezi this kukanyaga, you can uwezi never kukanyaga. Come, you can never come closer to me. Uwezi kunikaribia. You take stand. Unasimama. No, don't show the devil your back. Amen. Then you even draw a line. Huh? Unachora mstari kabisa. Standing on your ground means you draw a line. After drawing the mstari. After the line, drawing the line, you touch the soil and then you say, come. Come. Bring it on. Jilete. Vuka. Vuka. Bring it on. Kuja, nikuonyeshe. The devil's like, hakuingili kwa baraka. Ata anaenda kufanya mashauri. Take a stand. Mama. Victors must know the nature of the battle. Washindi lazima wajue hali ya ile ya vile vita. If we are to have victory, kama sisi tuwe na ushindi over the battle, spiritual battle, kushinda vita vya kiroho, then brothers and sisters, we must be aware, lazima tuwe na ufahamu, of the nature of the battle. Hivi vita jinsi vilivyo. Verse number 12. Mstari wa 12. Verse 12, the Bible says, for our struggle is not against flesh and blood. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. It's not against flesh and blood. Si juu ya damu na nyama. We must understand the nature of the battle. Lazima tuelewe hali ya hivi vita. Just allow me to mention a few things. You can even put them down. Basi wacha nitaje mambo machache hayo unaweza kuyaandika. Because they are very important. Maana ni muhimu sana. Our battle is not physical, but spiritual. Vita vyetu si vya kimwili, bali ni vya kiroho. The battle we are talking about. Vita hivi tunavyoviongelea. It is a spiritual battle. Ni vita vya kiroho. It's not a physical battle. Si vita vinavyoonekana. So it's good to understand. Ni lazima uelewe hivyo. Our battles as a born again Christian. Kwamba vita vyetu kama sisi tuliokoka. It is not a physical battle. Si vita vya kimwili. But it's a spiritual battle. Lakini ni vita vya kiroho. Let me add you another one. Wacha niongezee ingine. You can even put that one down. Hiyo unaweza ukaandika. Though the manifestation can be physical. Hata kama vinaweza kuonekana kwamba ni vya kimwili. Sometimes the manifestation is physical. Mara nyingine inaweza kuonekana kabisa ni vya kimwili. I've given you an illustration of this breath. Kama vile nilivyowapatia mfano wa huyu ndugu yangu. When the devil uses him to fight against me. Wakati shetani anamtumia ili kupigana nani. I will see this physical breath. Basi nitaona kama huyu ndugu yangu. And the way he fighting against me, it's physical.
But this is not the battle. Lakini, when he fights me physically, wakati tunapigana hivi kimwili, I understand there is something spiritual happening. Ninajua kwamba kuna vitu vya kiroho vinavyofanyika. Something spiritual is happening. Kuna vitu vya kiroho vinavyofanyika. Now why? Kwa nini? Why, let me add you another one. Very important. Wacha niwaongeze nyingine. Let me add you another one. Wacha niwaongeze nyingine. The devil's main concern is what one carries inside. Pardon? The devil's main concern is what one carries inside. Yani shetani anachokiangalia sana ni kile mtu amebeba ndani yake. So what is so much concerned about? Kile shetani anachojishughulisha nacho sana. It is not what you have outside you. Si vile ambavyo unavyo huku nje vinaonekana. All around you. Vile vimekuzunguka. But his main concern, lakini kila anachokitaka sana, it is what you are carrying inside. If you are seated to a neighbor, I wish you could ask him or her this question. What are you carrying? Ask your neighbor, what are you carrying? Muulize umebeba nini? Amebeba nini? Anajua hata anabeba chochote. Ama anaona ni mtu tu. Listen. You are a born again Christian. There is something the Lord has deposited in your life. And that is what now attracts the devil. He cares less with what you have around you. But the devil's main concern, lakini shetani kila anachokitaka sana, it is what the Lord has put in your life. Ni kile ambacho Mungu akiweka amekiweka ndani ya maisha yako. So if you don't want any battle from the devil, kama hutaki vita vyovyote dhidi ya yule shetani, just drop it. Kiachilie. Or ask the one who deposited to take it out. Ama mwambie yule aliyekupa achukue mwenyewe. If he can take it out, basi kama ataweza kukichukua mwenyewe, I can assure you the devil will plan for a big banquet for you. Basi naweza kukuhakishia kwamba shetani atakuandalia sherehe kubwa kwa wewe. And you'll be added in the list of his friends. Na atakuongeza katika ile idadi ya rafiki zake. From that day you'll become the friend of the devil. Wakati huo utakuwa rafiki wa dhati wa shetani. Now how many of us wants to become the friends of the devil? Sasa ni wengi kati ya kina nani wanataka kuwa rafiki ya shetani? I want to be enemy number one of the devil. Mimi sitaki. And whether I pray or not, I know the devil will ever be my enemy. Hata niombe nisiombe, shetani hawezi kuwa rafiki yangu. Because I know God has put something in my heart. Maana najua Mungu ameweka kitu maishani mwangu. That nobody can even take it. Kwamba hakuna mtu anaweza kuchukua. So as long as it remains there, madamu kinabaki tu hapo, the devil will always fight. Shetani ataendelea kupigana nami. Listen to this. Sikizeni hii. This is very important. Hii ni muhimu sana. Some of you are heavily loaded inside. Wengine wenu wamejazwa na vitu ndani ndani. Heavily loaded inside. Yaani mumejaa sana. Let me tell you this. Lakini wacha niwaambie. The heavier you are loaded. Yaani jinsi ulivyojaa. The more target you become. Sasa ndio unazidi kuwa wanted. Yaani unatakikana zaidi na yule shetani. Some of you are heavyweights in the spiritual realm. Na wengine wenu ni mnatakikana sana, mnapigana sana katika ulimwengu wa kiroho. Outside you look so thin. Kwa mtazamo wa nje unaonekana mwembamba. But inside. Lakini ndani. You are heavily loaded. Umejaa na vitu vya Mungu. You are so significant in the spiritual realm. Basi wewe ni wa muhimu sana katika ulimwengu wa roho. You think the devil will just laugh at you? Unafikiri shetani atakuchekelea tu? Hapana? I've been asked several this question. Nimeulizwa hili swali mara nyingi sana. Pastor, mchungaji, why do I face so many problems? Kwa nini ninapitia matatizo mengi? Why does the devil is so much on me? Kwa nini shetani siku zote ananiandama tu? A fight after fight after fight. Yani vita
The devil does not give me time. Why, Pastor? Kwanini? I want to answer this question. I don't want to say once and for all. Probably somebody will ask it tomorrow. But I want to give you the answer. The devil is fighting against you. Not because of anything else. It is because of what God has deposited in your heart. It is because of what is in you. If you can drop it today, that will be the end of your fight. I also like watching boxing. So one day I was watching boxing. A first team or two guys came, fought. They were very strong. They call them heavyweights. They came another match with a little bit less weight. And much lesser. So in my short-minded, I was like, why should this heavyweight fight with an equal heavyweight? Why couldn't he fight with that with a lesser weight? So that he can win easily. But I later came to realize that boxing, we have levels. Katika mchezo huo tuko na viwango. That is one we call heavyweight, I don't know. Kuna wale ambao wana uzani mkubwa. The other one, I don't know, is bantam, sijui. It means hiyo maneno. Another one light, you know. So in other words, you will box with an opponent of the same weight. Yani kwa maneno mengine utapigana na ambaye mnatoshana nguvu. It is a rule. Ni sheria. That you cannot box against somebody who is weaker than you. Huwezi ukapigana na mtu ambaye ni mnyonge kukuliko. So you always box with your equal. Kwa hivyo wewe utapigana na yule ambaye mnatoshana. Let me give you the last one. Wacha niwapatie the last one. Kitu cha mwisho. Friends, we can be victors in the spiritual realm or spiritual battle. Tunaweza kuwa washindi katika vita vya kiroho. We can be conquerors. Tunaweza kuwa washindi. Number 4. Ya ine. Victors must understand the battle magnitude. Washindi lazima waelewe nguvu ya hivi vita. Mm-hmm. The magnitude. Uweza ama nguvu ya hivi vita. The depth. Kina cha hivi vita. Mm-hmm. The strength. Ile nguvu. The force. Nguvu ya hivi vita. The battle we are talking about. Hivi vita ambavyo tunaviongelea. Let's finish that verse number 12. Tumalizie mstari wa 12. Listen. But against the rulers, against authorities, against powers of the dark world, and against the spiritual forces of evil in the heaven realm. Sehemu ya B inasema, bali ni juu ya falme na mamlaka. Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. I want to tell a born again Christian today. Nataka kuambia wa Kristo siku ya leo. When we talk of a spiritual warfare, it is something very serious. Wakati tunapitia katika vita hivi vya kiroho, ni kitu muhimu sana. Very serious. Kitu muhimu sana. I wish you know the magnitude. Nataka ujue kina cha hivi vita. I wish you know the force. Natamani kama ungejua nguvu ya hivi vita. Against you as a born again Christian. Vita hivi dhidi yako kama uliokoka. Paul is telling us. Mungu anatoa, Paulo anatuambia hivi. The opposition. Kwamba upinzani wetu. The enemy. Yule shetani. And he's mentioning a few. Na anataja vitu hapa. Let me give you very quickly. Awache ni wapatie hawa wapinzani wetu. He's talking about against rulers. You can write that one. Anasema bali ni juu ya falme. A born again Christian. Kama Mkristo. When engaged in a spiritual warfare. Wakati ukiwa katika vita vya kiroho. He's fighting against rulers. Unapigana na wafalme. Not against a ruler. Against rulers. Si mfalme mmoja. Ni wafalme.
It is not just a ruler. Rulers. Mfalme mmoja ni wafalme wengi. Listen to the other one. Number B. Against authorities. Authorities. Against authorities. Mamlaka. Not authority. Authorities. Juu ya mamlaka. All included. Kila kitu. What mamlaka yote. Who is the target? Basi ni nani anatakikana? Me and you. Mimi na wewe. Number C. Sehemu ya cha. Against the powers of this dark world. Juu ya wakuu wa giza hili. This is a very serious battle. Hivi ni vita hatari sana. The last one. Na ile ya mwisho. Against spiritual forces of evil. Na juu ya majeshi wabaya. In the heavenly realm. Katika ulimwengu wa roho. So brothers and sisters, when we talk of a spiritual battle. Hivyo ndugu, tunapozungumza kuhusu vita vya kiroho. It's more than what you see your brother is doing to you. Ni zaidi ya vile unavyomuona ndugu yako akikutendea. It is more than what you see the neighbor, your neighbor is doing to you. Hata ni zaidi ya vile jirani yako anavyokufanyia. But it's against rulers, authorities. Ni juu ya falme na mamlaka. The powers of this world. Na wakuu wa giza hili. And against spiritual forces. Against spiritual forces. Against spiritual forces. Juu ya majeshi ya pepo wabaya. Aha, in the heaven realm. Katika ulimwengu. But can I give you the good news? Lakini pia nimesibeba habari njema kwako. We may be talking of a heavy, heavy battle. Tunaweza tukao tunaongelea kuhusu vita vikuu. But this is the good news. Lakini habari njema ndio hii. As you are facing that battle. Akadri unavyopambana na vita hivyo. Our victory has already been won. Tayari ushindi wetu umepatikana. As we are fighting from the winning side. Tunapigana hali tumesimama sehemu ya ushindi. Even before we fight. Hata kabla ya kupigana. We are already more than conquerors. Tayari sisi ni washindi. Even before the fight. Hata kabla ya hivyo vita. The winner has already been declared. Tayari mshindi ametangazwa. The conqueror has already been declared. Tayari mshindi ametangazwa. We are the conquerors. Sisi ndio washindi. We are more than conquerors. Sisi hata ni zaidi ya washindi. Allow me to finish by reading a scripture. Basi wacheni nihitimishe kwa kusoma maandiko haya. Luke chapter 22 verse 31. Luka mlango wa 22 na mstari. Let me just allow me to read this scripture before we pray. Luke 22 verse 31. Luka 22 na mstari wa 31. Luke 22 verse 1. The Bible says, Simon, Simon, behold, Satan has demanded to sift all of you like wheat. But I have prayed that your own faith may not fail. But once you have turned back, you must strengthen your brothers. And I want to tell you, my brother, my sister, the devil desire to shift us like wheat. Nataka nikwambie ndugu yangu, shetani anatamani sana atupepete kama ngano. That is the desire of the enemy. Hiyo ndio matamanio ya shetani. That is the desire of the devil. Hayo ndio matamanio yake. But number two, ya pili, it is good to understand. Ni vizuri kuelewa that Jesus is praying for us. Kwamba Yesu anatuombea. He is our mediator. Yeye anatuombea. He is our mediator. Yeye anatuombea. Interceding. Anatuombea. For us. Anatuombea kwa baba. Before the Father. Kwa baba. So Jesus is praying for us. Yesu anatuombea. He's telling Simon Peter. Anamwambia Simon Peter. So that your faith might not fail. Ili kwamba imani yako isitindike. The faith not failing means overcome. Yani imani kutotindika ni kwamba ushinde.